County Commissioner, the Gamada. Madaraka, madaraka, Guyana.
Lipo jumbo. Una una na na mi wana hamari wako.
Wazazi wanashauriwa kutowakataza watoto wao haswa wasichana kushiriki michezo hiyo. Nikiripotia HBC, ni Tanajma Adan reporting live. Tutachukua mapumziko mafupi, tutarejea na taarifa zaidi. Shule ya Hudeyfa ni shule inayolea vipaji vya wanafunzi. Walimu wa tajriba kubwa tunao. Bila shaka wanafunzi wenye nidhamu na uongozi. Maabara na maktaba ya kisasa tunao. Kwa maelezo zaidi tembelea shule yetu au wasiliana na mwalimu mkuu Bwana Felix Saita. Siku ya kukumbuka siku tuliopata huduma na siku tuliopata bendera yetu ya Kenya iliporaisiwa. Na ina umuhimu upi? Ina umuhimu ya kwamba tulipata siku ya kusherekea, ni siku ya muhimu. Alafu tulipata uhuru, kwa hivyo tunakumbuka uhuru wetu na tunajivunia uhuru kuwa Mkenya. Ujambo. Sijambo. Kwa majina unajulikana kama nani? Ninaitwa Abdullah, sar county administrator. Je, madaraka ni nini? Madaraka ni siku tunasherehekea, siku ambayo Kenya iliweza kupata uhuru
kutoka wakoloni miaka ya 1963. Ina umuhimu kwa sababu wale walitutangulia wazee wetu walipigania uhuru wetu ili tuweze sisi kama wa Kenya tuweze kujitawala kujiamulia mambo yetu sisi wenyewe. Naweza patia 70%. Asante.